Tokelezea na Uhuruto na Vijana campaign has been out and about. This time they were accompanied by the local candidate for Governor Wahome Gakuru for Jubilee, who of course is asking the youth to stay peaceful while driving at the Jubilee agenda. Take a look. Metoka State House, ametumwa na Uhuru akuja awasalimie na awapatie ujumbe wake na viongozi anarudi ndani miaka ingine tano ya Uhuru tano tena tuko salama muko gagara mokoroine nchi yetu ya Kenya kunaye kiongozi ambaye kazi yake ni kujenga mabarabara ni kuweka maji ni kuweka elimu ya bure ni kuchunga vijana na ameamua akichaguliwa tena ile leri yamejenga itaenda hadi Uganda muko tayari kumrudisha Uhuru muko tayari kurudisha Uhuru